mnakataa kuona, mnaona nini? Lazima msaidiane. Shida ni nini? Yeye mwenye anaitizwa hiyo pesa. Mm. Okay? Anaitizwa na mtu mwingine. Si mwenye kufanya kazi lazima alipe. Daktari. So, anamuitizwa daktari yake. Mm. Anataka 10,000. Yeye ana shida. Amesema hataki bibi apewe 10,000 apeane bibi akawa. Mwenye mwenye jamba. Niambia tu. Mwambie oke. Ha? Oh, ile kagwani. Angalia namna gani. Angalia mashaka. Angalia mashaka.
Why did you go to the man in the morning?